So Gidi, Gidi ni kijana mdogo sana, ako na mashida mingi. For the last few 5 months amekuwa kinyonga. Imagine niko na swali mambo kidogo tu, like kidogo, like nisalimi. Poa. Niko tu nataka kumuuliza za tu tupe dakika tu moja. Yeah. Naitwa Jonathan. Like susikize tu kidogo, like naenda hivi. So kuna wenye church yetu tunavanga kiremba. What did he say? So nilikuwa nataka kujua if naweza ku invite Sunday moja tuoane. Stop the cap. Akitambana mwambia nataka kumuoa but sasa amekataa. Sunday moja. Eh, akuje Sunday moja tuende tuoane, unaona? Amekataa. Mwanzee. Amekataa hiyo offer. Mm. Inawa. Alafu kuna venye like unaweza nisaidia kukatia manzi. Hapo hivi. Eh. Na diamonds ama mimi ndo nadai. Tuko na diamonds. Yeah. Kwa hivyo nikusaidie alafu nisaidie. Sawa. Sawa. Mambo? Hai. Naitwa nani? Pana. Eh, yeah, sorry? Rona. Rona? Yes. Rona, like, naweza have a minute with you. Mm-hmm. One ni best yangu Gidi kuja hapa, bro. Nikwambie uwache kunyonga. Kidogo tuondoke tuko barabara. So, Gidi. Gidi ni kijana mdogo sana. Ako na mashida mingi. For the last few 5 months, amekuwa kinyonga. Na naweza taka moral support. Unaweza msaidia aje ama unaweza mu-advise aje? Gidi is a serial masturbator. What can you tell him as her big sister? Aache tu. Aache tu. Unaweza msaidia? Kuacha. Sijui unaweza msaidia aje. Sijui unaweza msaidia aje. Si umpe namba yako. Alafu maybe mkichat-chat unajua. Ndiyo wache lazima ukwange unamuamisha asubuhi unamuambia leo sinyonge unaget. Shika tuweke namba. Mnaweza jua vile mnaweza saidiana awache kunyonga. Najua hata kamekuwa kadogo kanarishana hivi. Najua nilienda kumpeleka usi nikaonyeshwa picha. Unaweza mpea hug ndio feel loved. Uwezi mpea sai. Santi, ndao mbata kukia. Sawa. Hey, unakatua kaji. Huyo ameisha wewe. Huyo tuwezi peleka naye mahali, tupeleka naye wapi sasa? Chuna kali anga kinaangalia bro. Bro unanyonga alafu bado unachagua. Sasa wewe ndio unajua kaka kwa natusha na hivi alafu unaongea. Sasa tunataka kumwingia. Tafuta mwingine.